Kwa hivyo mimi naomba kama itawezekana tuwe tukutua na mikutano. Tunafanya kila juhudi. Kwetu kama serikali tumeweka kamati ya kutatua mzozo ya mfugaji na mkulima, na vile vile tuko na mbinu badala ya kusuluhisha mzozo kati ya mfugaji na wakulima. Mzozo umeisha sababu mbeleni watu kitu wa kwanza walikuwa wageni bandi hii wa wakulima hawajui wafugaji, bandi wa wafugaji wakulima hawajui kwa majina, lakini sasa hii watu wameingiliana ndani, wanajuana kabaka majina. Hata mtu akikosea mwenzake anasema ni fulani ndio amenikosea ama fulani ndio amenilishia, lakini mbeleni haikuwa hivyo. Ni Msomali ndio ametenda hii kitu ama mkulima, unaona hakuna jina unaweza taja, na ilikuwa sasa furugo kati ya wakulima na wafugaji. Lakini sasa hii mtu akisema fulani ndio amenikosea, kama mambo ya kushitakiana ama kama ya mambo ya kukalishana chini, ni wao, mtu anadeni na yule amemkosea, si mambo ya kabila.